Unasikia kija? Kijana unasikia? Uko hapa. Kuna injili amekutafuta amekukosa. Anakuvizia, anasema huyu na tumuoze Delila. Atakayekuja kukuua ni Delila. Usije ukamuoa Delila. Haleluya. Amen. Usije ukaolewa. Delila tumetaja kwa chuma. Usije ukaolewa na Delila. Mwanaume ambaye umekuwa salama sasa hivi. Umesema unamsumbua shetani. Shetani anakuletea kijana. Kijana mzuri. Kijana mtanashati. Kijana mwenye hela. Kumbe umeletewa. Umeletewa Delila. Umeletewa mtu atakayetumika kukuua wewe. Atakayetumika kuua huduma yako. Atakayetumika kuua maisha yako ya kiroho. Wengi leo wameuawa. Wameuawa na kina Delila wao. Usimuoe Delila. Usiolewe na mwanamke na mwanaume mwenye tabia kama za Delila. Delila alikuwa ni kahaba. Unaweza kuolewa na kijana ambaye kumbe amewekwa tu na shetani ili akuangamize wewe. Uwe makini. Haleluya. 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 Uwe makini. Lazima uhakikishe kwamba mwanamke huyu hata niangamiza. Lazima uhakikishe ya kwamba mwanamke huyu hata niangamiza. Mwanaume huyu hata kuja kuniangamiza. Hata kama nitolewa naye, hata kama atanioa, sitaangamizwa naye. Lazima hata kama unaona kuna chembe banda ni mwake, lazima ukubali nguvu yako iweze kumbadilisha asije akatumiwa na shetani kuua ulicho nacho. Ndoto yako itaishia hapo. Haleluya. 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 Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Anatafuta mtu wako wa karibu ili akuangamishe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Shetani. Shetani huwa ana kawaida akishampata mtu ana kawaida ya kumtia alama. Sema alama. Sema alama. Sema alama. Anamtia alama. Ama anakutafuta ama amekupata. Anakuwekea alama. Yuda, Biblia inasema akawapa ishara. Akasema nitakayembusu huyo ndiye mkamate. Kubusu ni lugha ya alama. Kubusu ni alama. Ni alama nini kubusu? Kubusu ni alama ya upendo. Mtu usipomwambia na kupenda na mke wako, usipomwambia neno na kupenda, mbusu. Kubusu ni alama ya upendo. Yuda akasema nitakayembusu, manake nitakayemwekea alama, huyo ndiye mkamateni. Yule ambaye sitambusu, yule ambaye sitamwekea alama, huyo mwacheni. Huyo hatuna haja naye. Kuna yule ambaye tumemwekea alama tayari. Nikimbusu huyo ndiye. Haleluya. Haleluya. Shetani anawawekea watu alama. Anawapiga chapa.
ni mali ya kwangu. Mtu huyu mtakapomwona, mwangamizeni. Unaweza ukawekewa alama ukiwa Bukoba, Shetani na network ana mtandao. Ukikaba aliyokuwekea alama ukiwa Bukoba, maana yake utasafiri ukija Dar es Salaam, alama ndiyo itakayotambulisha wale mawakala zake kwamba mtu huyu ana alama ya kwetu, hatakiwi kufanikiwa. Anatakiwa kufa. Bwana asifiwe. Bwana tusifiwe sana. Haleluya. Kwa anaweza mtu akawa anahangaika, anahangaika, anabadilisha miji, anabadilisha makanisa, anabadilisha huduma, anabadilisha maombezi. Kinachomsumbua ni alama aliyowekewa, amepigwa chapa. Msichana huyu anachapa, tumemwekea alama. Huyu msichana hapaswi kuolewa. Mtu huyu hapaswi kufanikiwa. Kwa nini? Ana alama. Kwa hata kama anataka kuinuka, Shetani, yale mapepo na agent watakachokuwa wanakagua, wanaangalia alama uliotiliwa. Wakiona alama, mafanikio yanapita juu. Kwa sababu hata wale wanaoleta mafanikio, wakiona kuna alama, wanajua mtu huyu ana chapa ya Shetani, hapaswi kupata mafanikio. Haleluya. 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 Anapoleta mafanikio, Mungu anapoagiza mafanikio, anakagua. Akimtuma malaika anaeleta mafanikio, huyo malaika anapokuja akikuta mtu huyu ana alama, anajua huyu anamilikiwa na Shetani, yani mafanikio yanakupita. Kwa mfano ule ule itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu, vile ambavyo watu watapigwa chapa, wala ambao hata kuja kunyakuliwa, watakapokuja kupigwa chapa, ndivyo ndivyo hata sasa kuna watu wanachapa, kuna watu wana alama. Huwezi kufanikiwa kwa sababu ya alama. Alama ya kwanza, naonyesha wewe ni mali ya Shetani. Alama ya kwanza ni ile dhambi ambayo ulifanya hujawahi kuitubu. Andika hapo, sio kasahau. Unapokuwa uliwahi kufanya dhambi, dhambi ambayo ulipaswa kuitubu, ulipaswa kujisalimisha, useme mchungaji, mimi nimekuja, nilifanya dhambi. Kama ukuwahi kufanya hivyo, una dhambi ambayo ulifanya, unasikia hukumu hata leo, hujawahi kutubu, mafanikio yanapokuja, baraka zinapokuja, malaika anapokuja, akiona kuna alama ya dhambi ambayo haijawahi kutubiwa, anapita. Huyu hataolewa. Kuna watu mabinti tuko hapa, tuko tunarukwa. Kuna vijana tuko hapa, kuna wababa tuko hapa, tulifanya dhambi. Ile dhambi tuliyoifanya tumeitunza moyoni, hatujawahi kutubu. Nataka nikwambie, dhambi ambayo uliifanya ulitakiwa kutubu kwa kiongozi wako, kujisalimisha, ila ambayo hujawahi kuitubu, hiyo ni alama. Utachukua muda.
asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ambayo hujawahi kuitubu, unaikumbuka, hujafanya tena, lakini iko naimba, inasema dhambi hii wewe ungejisalimisha kwa kiongozi wa kiroho, lakini umeificha. Mungu anaruhusu, anapotuma mafanikio, anapotuma malaika waje walete mbele yako, waje walete utajiri wako, walete huduma yako, walete mafanikio yako. Wanapokuja wakiona alama ya dhambi haijatubiwa, huyu ni mali ya shetani. Yale mafanikio yanaruka, yanakwenda kwa mtu mwingine mpaka utubu. Tunapoambia watu kutubu, tunawaambia watu watubu ni kwa faida yao. Haleluya. Haleluya. Achana na kutubu kwa kujifariji, kutubu kwa kupoa. Hapana, kuna mambo ambayo tunatubu, tunajisalimisha, tunajitakasa, lakini kuna dhambi ambayo lazima niende kwa mchungaji niseme, baba nimekuja, nilifanya dhambi, nimekaa nayo muda mrefu, nimekuja kujisalimisha. Ukifanya hivyo, hiyo alama inafutwa, mafanikio yanakuja kwako. Kila mema yanapokuja yanakupita, kila mema yanapokuja yanakupita, kila nafasi inapokuja inakupita. Dhambi, atendaye dhambi ni mali ya nani? Atendaye dhambi ni wa ibilisi. Alama inawekwa kwa mtu kuonyesha umiliki, kwamba mtu huyu anamilikiwa na mtu fulani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Je, una alama ya dhambi? Hakuna dhambi ambayo umekataa hujaitubu mpaka leo? Kama ipo, ofisi iko hapo, mchungaji niko hapo, kwa usalama wako, kwa mafanikio yako, njoo nione, unaambia baba nimekuja, nimekuja, kuna dhambi hii, nina miaka kadhaa, nimekaa nayo, sijawahi kutubu. Njoo, ukija, alama inafutwa, mafanikio Yanakupanda. Hebu soma Yeremia. Yeremia 48, sasa hebu soma kwa haraka tumalize. Yeremia 48 mstari wa 37. Ndio. Ndiyo. Ndiyo. Mikono yote ina alama za chale. Na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia. Ni alama hizo. Kuna watu tunateswa na alama, si kwa sababu ya dhambi, lakini kwa kuto kujua. Wakati wa uovu tulipigwa alama. Kuna mtu hatafanikiwa, kuna mtu hatainuka, kuna mtu hatabarikiwa, kuna mtu hataoa, hataolewa, kwa sababu anachapa. Mpinga Kristo amempiga chapa. Chapa zozote ambazo hazijatokana na dhambi, chapa zozote ambazo hazikutokana na dhambi, ulipigwa pasipo kujua, ulipigwa wala ufahamu kama kuna alama ya shetani natenda kazi ndani mwako. Yesu anataka aifute leo. Sema amen na simama mahali ulipo. Amen. Simama mahali ulipo. Wandae, chapa yako, alama yako ni dhambi ambayo hujawahi kuitubu, na hata pengine unaifanya mara kwa mara. Ninatoa nafasi tena, njoo nione ofisini, tafuta siku, njoo nione kama wengine wanavyokuja. Na wewe fanya hivyo, kwa sababu hutakuja kufanikiwa, kwa sababu una alama ya dhambi. Inua mikono yako juu.
Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, watu hawa walioinua mikono mbele zako ni watu ambao umezungumza nao. Kusudi lako Mungu, umeona kuna watu ambao wamepigwa alama na shetani pasipo kujua. Kuna watu ambao bila kujua walipigwa chapa, walipokea alama, lakini hawajui. Mungu umeleta neema hii, umeleta ufunuo huu ya kwamba kuna watu wanateseka, kuna mabinti hawatakuja kuolewa kwa sababu wamepigwa chapa, na Mungu amekusudia kuzifuta hizo alama leo. Wako wa baba wako hapa, wanachapa ambao hawatakuja kufanikiwa. Wengine alama zao ni kwa kutokuzaa, hawatakuja kuzaa. Wengine alama zao, e Bwana, ni kwa sababu walipigwa chapa, hawatakuja kuolewa. Wengine alama zao, kila kuolewa, wakiolewa, hawatakaa kwenye ndoa. E Bwana, wako hapa, majini wanayojua, mashetani wanayojua, kwa sababu wamepigwa alama. Chana wale, e Bwana, e Mungu, kila aliyepigwa alama, e Bwana, alama itafutwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia maneno yako, e Yesu, bila shaka ni mimi, bila shaka ni mimi niliyewekewa alama kwa kutokujua, alama ya kutokufanikiwa. Yesu, inawezekana ni mimi Bwana niliyepigwa chapa. Yesu, ninaomba Bwana alama hii kwenye mwili wangu, kwenye mgongo wangu, kwenye mikono yangu, kila mahali palipo na alama ya kutokufanikiwa, Bwana, ninaomba uifute, ninaomba uifute, ninaomba uifute chapa namna yoyote kwenye mwili wangu, chapa ya pinga Kristo, ninaifuta, ninaifuta kwenye mwili wangu, ninaifuta moyoni mwangu, nafuta hii chapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta chapa, nafuta chapa. Hebu anza kufuta chapa sasa, anza kufuta chapa, futa chapa kutokufanikiwa kwenye mwili wako, futa chapa, futa chapa. Wakati ninaomba, endelea kufuta, endelea kufuta, futa chapa, chapa ya magunia, chapa ya maskini, ifuta hiyo chapa, futa hiyo chapa kwenye kidomo chako, waliweka chapa tumboni mwako, kwenye mgongo wako walikupiga chapa, ninafuta hiyo chapa, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, alama ya kupata ajali, ninaifuta. Endelea kufuta, wewe futa, wewe futa, wewe futa, wewe futa, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, nafuta alama, alama kwa mabinti, nafuta alama, alama kwa vijana, ninafuta, futa alama, futa alama, futa alama inayokutambulisha ya kwamba wewe ni binti ya shetani, futa alama, alama ndio inayokutesa, alama ndio inayokutesa, futa hiyo alama, futa hiyo alama, walikuwekea alama, kuna mwingine aliyekuwa alama, alikunywa maji, maji ya upako, hiyo ni alama. Kuna mwingine alijipaka mafuta, mafuta ya upako, hiyo ni alama. Nafuta hizo alama, nafuta hizo chapa, nafuta hiyo chapa, nafuta hiyo chapa, kila mabaya yanayokutafuta kwa sababu ya alama, ninafuta alama, futa alama, futa alama, futa alama, futa alama, futa alama. Haya majini hayatakuona, haya majini hayatakupata kwa sababu alama imefutwa. Endelea kufuta, endelea kufuta, alama kutokuolewa, endelea kufuta, futa alama, futa alama kwa watoto wako, futa alama, futa alama, futa
Kata yu alama. Walimwete alama. Ukiwa tumboni na mama yako. Futa alama. Futa maanisha. Kwa damu ya Yesu. Walimuta. Ndoa yako inazuliwa. Lezo alama. Baba ni choo yako. Yanazuliwa. Lezo alama. Ulimkatalia shetani. Ukakata bonga kwake. Akakwekea alama. Pasipo kujua. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila alama uliowekewa. Kila alama uliowekewa kwa msimamo wako. Ninaifuta kila mahali. Utakapopenda utabarikiwa. Kila utakachokifanya utabarikiwa. Futa alama kwenye mwili wako. Walikuambia futa alama. Futa alama. Futa alama. Alama za majini. Futa alama. Futa alama. Alama ya pete. Inavuta. Alama ya mafuta. Alama ya maji. Alama ya chungi. Nafuta. Popo. Nafuta. Nafuta. Biashara yako iendelee kwa sababu ya alama. Nafuta hiyo alama. Nafuta. Ya kutokuwa. Nafuta. Hebu mabinti wote. Mabinti na vijana njoni hapa mbele. Mabinti na vijana njoo hapa mbele. Kuna alama mmewekewa. Hamtaonekana. Hamtaoa. Hamtaolewa. Kuna alama. Vijana na mabinti. Vita hapa mbele. Ya popo. Iko damu ya Yesu. Wazee wa kanisa. Vita alama kwa vijana wetu. Vita alama. Alama kutokuolewa. Vita katikati yao. Baba mchungaji, pita. Pita, mfunika macho yako. Usinitazame. Endelea kuvuta alama. Endelea kuvuta alama. Ya kuto kuinuka. Futa alama. Futa alama. Tangaza ndoa. Tangaza baraka. Tangaza mafanikio. Tangaza kuoa. Tangaza kuolewa. Tangaza kupona. Tangaza uzima. Tangaza baraka. Tangaza. Futa. Mafuta. Alama kwenye kitovu. Alama kwenye kifua. Alama kwenye paji. Alama kwenye kichwa. Alama kwenye mgongo. Mafuta. Mafuta. Alama ya maskini. Ninaifuta. Alama ya maskini. Mafuta. Mafanikio ya kinya kwako. Ya kupate. Mafanikio. Haya takuruka. Kuolewa. Ama kuwa. Hakutakuruka. Utapatwa. Na mafanikio. Futa. Nafuta. Nafuta alama. Nafuta. Kila alama uliowekewa.
Nafuta alama, nafuta alama juu yako ya kutokufanikiwa. Waliosema utafanikiwa, nafuta alama ya kutokufanikiwa, ukafanikiwe. Nafuta alama, nafuta alama, nafuta alama, nafuta alama ya kutokuinuka. Waliokuwekea, waliokukania ya kwamba hutainuka, umekataa kuwatumikia, kwa jina la Yesu, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, alama nafuta ya kutokufanikiwa. Enda ukafanikiwe, nafuta alama uliowekewa pasipo kujua, ninaifuta. Enda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Alama imefutwa, alama imefutwa. Nafuta alama, nafuta alama kwenye maisha yako ya kutokuinuka. Nafuta, nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama waliosema utainuka. Nafuta alama uliowekewa kwa jina la Yesu. Kila alama ninaifuta, ninafuta, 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 ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nafuta alama waliokuwekea alama kwa maneno yao, nafuta alama, nafuta. Enda ukafanikiwe. Alama imefutwa, alama imefutwa ya kutokufanikiwa, ya kutokuinuka, ya kutokutajirika. Imefutwa. Utajiri ukakupate, mafanikio yakakupate, baraka zikakupate, baraka zikakupate, uyatangamiza isikupate kwa jina la Yesu. Kati
katika jina Yesu, katika jina Yesu, nafuta alama, nafuta alama, nafuta alama kila mahali kwenye uchumi wako, nafuta alama, ninafuta alama, ninafuta alama, ninafuta alama, ninafuta alama, waliosema utafanikiwa, nafuta alama, nafuta, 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 enda ukafanikiwe, enda ukafanikiwe, enda ukafanikiwe, waliokuwekea alama kwa sababu ulikataa kuwatumikia wakakuwekea alama, nafuta hiyo alama. Uende na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Uende na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Kila alama uliyowekewa ninaifuta, alama ya maskini. Mafanikio yakija, mafanikio yakija yanakuruka, fursa zikija zinakuruka kwa sababu ya alama ya msimamo wako. Nafuta hiyo alama. Uende na ukafanikiwe, uende na ukabarikiwe katika jina la Yesu. Kila alama uliyowekewa nafuta, nafuta alama, alama ya kukimbiwa na wateja, wakiona alama wanakimbia hiyo alama. Nafuta hiyo alama, chapa mpinga Kristo, ninaifuta kwa jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu nafuta alama, alama ya maneno, maneno ni alama. Ulinenewa kwa jina la Yesu eti utafanikiwa, baraka zikija hazikupati kwa sababu ya alama. Nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama katika jina la Yesu Kristo. Alama ya kiuchumi kwa jina la Yesu, waliokunenea waliokuwekea alama kwamba hutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, nafuta hiyo alama, ninaifuta tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wagonjwa njoo hapa, mwenye shida ya kiafya kimbia hapa mbele katika jina la Yesu. Kuna watu wamewekewa alama za magonjwa, hawatapona kwa sababu kuna alama. Kwa jina la Yesu kimbia mbele, kwa na shida ya kiafya ikimbie madhabahu. Kuna alama umewekewa, kuna wengine alama yao ni kansa, kansa na kutafuta. Ikiona alama inakuja, kisukari kinakutafuta, kichona alama kinakuja, madonda ya tumbo yanaangalia alama, shida na mtandao ikimbia madhabahu, tatizo linakuja mara kwa mara ikimbia madhabahu katika jina la Yesu. Nafuta alama ya kutokufanikiwa, waliokunenea waliokuwekea alama bila kujua ya kutokufanikiwa, ninafuta. Uende na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Wazee kanisa, weka mikono, mikono kanisa zako. Kuna alama za magonjwa, ukifuta alama unafuta magonjwa pia katika jina la Yesu. Kila alama ya ugonjwa uliowekewa ninaifuta. Afuta ugonjwa, nafuta ugonjwa, nafuta roteso, nafuta roteso, nafuta roteso, nafuta roteso, nafuta hiyo alama, alama ya ugonjwa, hiyo alama uliyowekewa, nafuta. Kuna alama hapa, kuna alama hapa, nafuta ugonjwa, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama kwa jina la Yesu Kristo, imefutika. Pokea uzima tangu sasa katika jina la Yesu. Nafuta alama ya ugonjwa, nafuta alama ya uteso katika jina la Yesu. Hiyo alama inayokuta magonjwa, hiyo alama uliyowekewa ninaifuta kwa neno la Mungu Kristo. Alama inafuta, nafuta alama, nafuta alama uliyowekewa kwa kitu kujua, alama ambayo ndiyo inayokutesa ninaifuta. Nafuta ugonjwa, nafuta hiyo alama. Alama ikifutwa, ugonjwa unaondoka, itaugua tena huo ugonjwa. Alama ya uzima, alama imefutwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu nafuta hiyo alama uliyokuwekea. Kinachokutesa mama, hiyo alama nafuta alama, nafuta hiyo alama chini yako kitovu, nafuta hiyo alama kwenye tumbo lako, alama ya uvimbe ninafuta hiyo alama, naondosha uvimbe, naondosha uvimbe, naondosha hiyo alama, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Kila alama uliyowekewa, alama uliyowekewa, wewe kuna alama hapa, wewe kuna alama hapa, kuna alama hapa, ninafuta hii alama, alama uliyowekewa ninaifuta, ninafuta, ninafuta. Haya majini hayatakuona tena, hao wanaonea hawatakuona tena
jina la Yesu Kristo uwe mzima tangu sasa. Katika jina la Yesu, kila alama uliyokewa, alama ya ugonjwa, lipopopopopo. Alama hizo, hiyo alama naifuta, nafuta wa ugonjwa. Ugonjwa ni alama, nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta sasa, alama futika. Uwe mzima, alama nafuta, hutatishika tena, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, alama waliokuwekea, ninaifuta. Ugonjwa mara kwa mara, ninaifuta sasa. Nafuta popote palipo na hiyo alama, ikiwa ni uvimbe, ikiwa ni achale, ikiwa na namna yoyote, nafuta hiyo alama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu imefutwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila alama kinachokutesa ni alama, ikifutwa alama, ikifutwa alama, pressure haitakupata tena, kisukari kitaondoka, maana walali wake wameondoka. Alama imefutwa, nami nafuta alama, ninafuta alama, ninafuta alama kwenye tumbo, nafuta alama kwenye moyo, nafuta alama ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, alama uliyowekewa kwenye tumbo lako, walikuwekea alama ili usizae, walikuwekea alama ili usipone, kwa jina la Yesu nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta alama, nafuta, nafuta, nafuta chini yako kitovu, nafuta alama, nafuta alama, kuna alama, kuna alama linaifuta, nafuta, nafuta. Walisema hata zaa, walisema hata zaa, kuna alama hakuto kuzaa, nafuta alama ya uharibifu, alama ya uharibifu inaifuta, inaifuta. Wewe pepo, hutamiliki tena wewe, hutamiliki tena, hutamiliki tena. Toka macho, natangaza mfungu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila alama uliyowekewa, kila alama, alama ya presha, alama ya kupoza, alama ya ganzi, nafuta alama kwenye mishipa, nafuta alama kwenye damu, nafuta alama kwenye mifupa, nafuta alama, alama ya ganzi ninaifuta, ganzi yeyuka, yeyuka ganzi katika jina la Yesu Kristo. Alama imefutwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, shetani ulimtia alama mwanaume huyu, ulimtia alama ya ulemavu, ulimtia alama ya ulemavu. Alama hii ndio inayofanya pepo la kupoza liendelee kumiliki kwa sababu ya ile chapa. Chapa inayotenda kazi hapa, chapa ya pili ya Kristo, chapa ya kichawi, chapa ya kichawi, ninaifuta, ninafuta. Alama kwenye mkono wako, alama kwenye mifupa, alama ya upande, ondosha alama, alama ya chale, alama ya chale, alama dawa za kienyeji, alama za dua, nafuta alama za majini, nafuta alama, nafuta alama, ganzi inaondoka, kupoza kunaondoka, pokea uzima, pokea uzima, nafuta kupoza, nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta ganzi, nafuta alama, alama za kichawi zinazifuta tangu sasa katika jina la Yesu.
Chapa hiyo baba. Kuna chapa hapa. Kuna chapa hapa. Kuna chapa hapa. Kuna chapa hapa. Jina naona ni mali yake. Kwa sababu mtu ana chapa. Aliyetoa chapa. Aliyetoa chapa. Nafuta chapa. Nafuta chapa. Nafuta chapa. Watoto wote hapa leteni watoto. Waleta watoto hapa. Leta watoto. Watoto wana chapa. Kwa jina la Yesu. Nafuta chapa hapa. Nafuta chapa hapa. Nafuta hii chapa. Hii chapa inafutwa. Utamilikiwa. Utamilikiwa. Na pepo tena. Utamilikiwa. Na chini tena. Leta watoto wako. Lakini si mnapenda. Leta. Nafuta. Nafuta rama. Nafuta chapa. Nafuta chapa. Chapa ya chini. Na chini tena. Leta watoto wako. Imagine la miniatura, imagine la miniatura, imagine la miniatura, imagine la miniatura, la futura babo, chi fa fa chi non doca, chi fa fa chi non doca, chi fa fa chi non doca, chi fa fa paeri, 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 ora me la faccio, non si è mai chiamato la tutto, è davvero la tutto, la tutto tutto la lama, la metto la ciappa, vedi tu la metto la ciappa, tu ti amo la lama. Nafuta alama. Kwa jina tele mtoto. Katika jina la Yesu. Ninafuta alama hapa. Nafuta alama. Alama iliyowekwa. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa damu ya Yesu. Nafuta alama. Ninafuta alama. Ninafuta alama. Mahali hapa. Kwa mtoto huyu. Nafuta hiyo alama. Kwa damu ya Yesu. Nafuta alama. Nafuta alama. Nafuta alama. Kwa jina la Yesu. Alama imefutwa. Kwa jina la Yesu. Simama tulipo tumesema Mungu. Simama mahali ulipo sasa. Hebu simama imani kwa hapo juu. Imani kwa hapo juu. Ngoja simama imani kwa hapo juu. Katika jina la Yesu. Ninaiachia damu ya Yesu. Ninaiachia damu ya Yesu. Kuanzia hapa hadi kwenye makazi ya watu hawa. Kuanzia hapa hadi kwenye kazi zao. Kwa jina la Yesu. Kuanzia hapa hadi kwenye maeneo ya biashara. Kwa jina la Yesu. Ninafuta alama. Ninafuta alama. Nafuta alama. Kwa mabinti, kwa vijana, kwa kina baba, kwa kina baba, kwa kina baba, kwa vijana, kwa watoto, nafuta alama. Alama za kichawi, alama za kichawi, alama za kichawi. Inua mikono yako juu. Alama za kichawi, alama za kiganga, alama za mababu na mabibi. Ninazifuta. Alama za ukoo. Uliyetoa na majini. Uliyetoa na shetani. Nafuta alama. Ya kuto kufanikiwa. Nafuta alama. Kwa jina la Yesu. Na kuweka alama. Ya damu ya Yesu. Na kupiga chapa. Ya damu ya Yesu. Na kuweka alama. Ya damu ya Yesu. Na kuweka alama. Ya damu ya Yesu. Mleta baraka. Anapokuja. Akiona damu ya Yesu. Mafanikio yake kwako. Naweka damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako.